Mtazamaji, baadhi ya wanachama wa ODM kaunti ya Trans Nzoia wanalitaka baraza kuu la chama hicho kuingilia kati kutatua mzozo wa uongozi kati ya tawi la Trans Nzoia. Wanachama hao wanasema kwa sasa wanashuhudia mirengo miwili ya uongozi wa chama hicho katika kaunti hiyo, swala ambalo huenda likaathiri umaarufu wa chama. Mbunge wa Sabaot Caleb Amisi, ambaye alichaguliwa hivi majuzi kama mwenyekiti wa chama hicho kaunti ya Trans Nzoia, amepuzilia mbali wito huo, akisema kuwa wasiokuwa wanachama wanachochea kuwepo kwa mgawanyiko huo na kuwasuta baadhi ya wanachama kwa kudinda kushiriki kwenye uchaguzi wa hivi majuzi. Tunakashifu wale watu ambaye wanakuja wamechaguliwa kama viongozi na wanakuja kuinterrupt na officials. Kwa hivyo tunashukuru sana hiyo mama commissioner Muma ambaye alireceive hiyo election nini yetu siku ambaye tumetuma kwa soft copy. We did it very successfully and unanimously I was elected the chairman without any hitch. The list was prepared and that list is ready. It is already in Nairobi and we passed it that way. The way forward, just in case the NEB office won't be able to come here, we are going to form factions. Let them know at the head office that we are going to have two ODM in Trans Nzoia County. Yeah, we are going to have two ODM in Trans Nzoia County and it has just started. The journey has just started because we are not going to be messed by just one person. 63 out of 65 delegates were in attendance. I personally registered in every delegate that appeared or attended, and the entire whole resolution made by the delegates were that Mr. Musungu Patrick retains the position of chair. Washington Ngesa, the vice chairman. Kwa sasa hivi vile tunazungumza hapa hivi, wamefanya mkutano ambaye ya boardroom kwake kwa ofisi wakachaguana, na hii ningeweza ku request ofisi kutoka Nairobi. Katika katiba yetu ya chama cha ODM iko wazi sana, watu hawezi chaguana kutoka zoni moja.